Hujambo, mimi ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema jeshi la Urusi limeukomboa kabisa mkoa wa Kursk kutoka kwa vikosi vya Ukraine. Amesema hayo baada ya kufahamishwa kuhusu hali katika uwanja wa vita na mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Urusi Valer Gerasimov. Katika hotuba yake ya video iliyotolewa na ikulu ya Urusi Kremlin, Rais Vladimir Putin aliwashukuru wanajeshi wa Urusi walioshiriki katika kuyashinda makundi ya Kinazi ambayo yalivamia eneo hilo katika msimu wa joto mwaka uliopita. Matukio ya serikali ya Kiev yameshindwa kabisa na hasara kubwa imepatikana kwa adui, ikiwa ni pamoja na wale waliopigana, waliofunzwa kutumia vifaa, na hii itakuwa ni mfano bora kwa nchi za magharibi. Hakika hii wataizingatia katika kila jambo atakalolipanga kutoka sasa. Kulingana na Rais Vladimir Putin, mafanikio ya Urusi yanaweka hatua maendeleo zaidi katika maeneo mengine ya mbele na kuleta ushindi wa mwisho katika mzozo huu unaendelea. Rais Putin alisifu vitengo kadhaa vilivyoshiriki kamilifu katika kuzuia uvamizi wa Ukraine na kisha kurudisha nyuma vikosi vya maadui. Aliwasifu hasa wafanyakazi wa kujitolea kutoka kikosi cha 11 cha mashambulizi ya anga, kikosi cha 31 cha bunduki na kikosi maalum cha Ahmad ambao waliingia ndani kabisa eneo lililodhibitiwa na Kiev kupitia bomba la chini ya ardhi karibu na mji wa Sudza. Operesheni hiyo ujasiri ilisababisha kuporomoka kabisa kwa ulinzi wa Ukraine katika mji huo. Kulingana na mnadhimu mkuu wa jeshi la Urusi Gerasimov, hasara jumla ya Ukraine wakati wa uvamizi wa Kursk imefikia kupoteza zaidi ya wanajeshi 76,000 waliouawa na kujeruhiwa. Mkuu huyo wa wafanyakazi wa jeshi la Urusi ameendelea kuthibitisha kwamba juhudi za kijeshi za Urusi katika mkoa wa Kursk ziliungwa mkono na wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao msaada wao ulitolewa chini ya mkataba wa ushirikiano wa kimkakati uliotiwa saini mwaka jana. Ukraine ilizindua uvamizi wake katika mkoa wa Kursk mnamo mwezi Agosti mwaka jana na hapo awali kuteka ardhi na makazi mengi kabla ya jeshi la Urusi kwenda na kuvifurusha vikosi hivyo. Putin ametaja uvamizi huo kama jaribio la Kiev la kugeuza umakini kutoka kwa mashambulio ya Moscow huko Donbas na kuongeza kuwa njama hiyo imeshindwa. Wakati hayo wakijiri, gazeti la The Washington Post limeripoti kuwa maafisa wa Ulaya wanaishinikiza Ukraine kukubali kupoteza baadhi ya maeneo yake kwa Urusi kama sehemu ya makubaliano ya amani. Swala hilo liliripotiwa kujadiliwa wakati wa mazungumzo mjini London yaliyohusisha maafisa wa Ulaya na Ukraine, ambayo hata hivyo alipunguzwa hadhi baada ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio kutangaza kutohudhuria. Licha ya hayo, afisa mmoja aliambia gazeti la The Washington Post kwamba mazungumzo hayo yalifanya maendeleo katika suala la kuishawishi Ukraine kwamba likubaliane kupoteza baadhi ya ardhi zake kwa Urusi ili makubaliano ya amani yafikiwe. Wapatanishi wa nchi za magharibi wanasemekana kuwa na hisia kwamba Ukraine inaweza kuwa tayari kustahimili udhibiti mzuri wa Urusi katika eneo la Crimea mradi Kiev itakiwa kutambua ukweli huo kisheria. Peninsula hiyo ilipiga kura kwa wingi kujiunga na Urusi mwaka 2014 kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na mataifa magharibi mjini Kiev. Wa Ukraine wengi hata hivyo wanasisita kukana madai ya siku za usoni kwa Ukraine kwa Crimea, wakiona maelewano yoyote eneo kama hilo ni kama kulieka katika eneo la hatari na uwezekano wa maeneo yao kuchukuliwa zaidi na Urusi. Haya yanajiri huku Marekani ikizozana mataifa ya Ulaya na Kiev kuhusu maono yao ya mpango wa amani wa Ukraine, huku pande hizo mbili zikiwasilisha mapendekezo tofauti kuhusu masharti ya kumaliza mzozo huo, na hiyo ni kulingana na ripoti za shirika la habari la Reuters ambayo ilithibitishwa na Wall Street Journal. Ripoti za gazeti la The Washington Post zinakuja wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin akifanya mazungumzo marefu siku ya Ijumaa na mjumbe maalum wa kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine wa rais wa Marekani katika ikulu ya Urusi Kremlin. Mshauri wa rais wa Urusi Yuri Ushakov alieleza mkutano huo kuwa wenye kujenga na muhimu sana, akiongeza kuwa mazungumzo hayo yalijumuisha wazo la uwezekano la kuanzisha tena mazungumzo moja kwa moja kati ya Moscow na Kiev. Na rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa mambo mengi makuu katika makubaliano ya kumaliza mzozo wa Ukraine yametatuliwa, hata kama Vladimir Zelensky, kiongozi wa Ukraine, kwa mara nyingine tena alikataa hadharani kipengele muhimu kilichoripotiwa katika mfumo wa amani uliopendekezwa na Marekani. Trump aliandika kwenye chapisho lake katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Truth Social, akiongeza kuwa mafanikio yataonekana katika siku zijazo. Makubaliano yaliyopendekezwa na Washington yaliripotiwa kujumuisha utambuzi wa Marekani wa mamlaka ya Urusi katika eneo la Crimea ili kumaliza mzozo uliopo. Crimea itasalia kuwa ya Urusi chini ya suluhu la mwisho la mzozo wa Ukraine, Trump alisema katika mahojiano hivi karibuni na jarida la Times. Na tukitoka huko Ulaya sasa tuelekee Mashariki ya Kati, ambapo mlipuko mkubwa umetokea katika bandari ya Shahidi Rajai kusini mwa Iran na kusababisha uharibifu mkubwa na hasara, huku timu za utoaji huduma za dharura zikikimbilia katika eneo hilo la tukio ili kudhibiti hali hiyo. Kwa mujibu wa idara ya kushughulikia matukio ya majanga mkoani Hormuz, watu 4 wamethibitishwa
wamethibitishwa kufariki hadi sasa na 561 wamejeruhiwa baada ya lori la mafuta kuripuka kwa sababu zisizojulikana katika bandari ya Shahidi mapema leo. Na duru ya tatu ya mazungumzo yasiyo ya ana kwa ana kati ya wawakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Marekani ambayo yamefanyika Muscat nchini Omani kwa uratibu wa serikali ya nchi hiyo yamemalizika kama ilivyopangwa. Shirika la habari la Pars Today limenukuu shirika la IRNA na kuripoti kuwa duru ya tatu ya mazungumzo hayo imemalizika ikiongozwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Saidi Abbas Araghchi na mwakilishi maalum wa rais wa Marekani katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff kwa uratibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Oman. Kwa mujibu wa tangazo la chombo kikuu cha kidiplomasia cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, duru hiyo ya tatu ya mazungumzo imejumuisha pia majadiliano ya kitaalamu na kiufundi, ambapo kwa upande wa Irani timu ya wataalamu wa jamhuri hiyo iliongozwa na Majid Takhravanchi, naibu waziri wa mambo ya nje wa masuala ya kisiasa, na Kazim Garibabadi anayehusika na masuala ya kisheria na kimataifa. Michael Anthony ndio aliongoza timu ya wataalamu wa Marekani, Anthony akiwa msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa wakati wa muhula wa kwanza wa urais wa Trump. Imeelezwa kwamba katika mazungumzo ya leo hatua muhimu zimepigwa katika kushughulikia masuala muhimu yanayohusu mpango wa nyuklia wa Iran na suala la kuondolewa vikwazo, na imeafikiwa kwamba tarehe duru ya 4 ya mazungumzo itafanyika tarehe 3 wa mwezi ujao wa Mei. Duru ya pili ya mazungumzo yasiyo moja kwa moja kati ya Iran na Marekani ilifanyika Jumamosi iliyopita Aprili 20 huko Roma, mji mkuu wa Italia. Baada ya kumalizika kwa duru hiyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran aliwaambia waandishi wa habari kwamba mara hii pia kikao hiko kilikuwa kizuri na anaweza kusema kwamba imepiga hatua moja kuelekea mbele. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi ametangaza kwamba Tehran iko tayari kufanya juhudi za kuzidisha maelewano kati ya India na Pakistan katika kipindi hiki kigumu. Akizungumzia matukio hivi majuzi kati ya India na Pakistan, Araghchi amesema India na Pakistan ni nchi mbili ndugu na majirani wa Iran na zina uhusiano uliokita mizizi katika mafungamano ya kitamaduni na ustaarabu ulioanzia karne nyingi zilizopita. Tunawazingatia kama majirani wengine kuwa ni kipaumbele chetu cha kwanza, amesisitiza waziri huyo na kuongeza, Tehran iko tayari kufanya juhudi za upatanishi kati ya Islamabad na New Delhi ili kukuza maelewano kati ya pande hizo mbili katika nyakati hizi ngumu. Huu ndio moyo tuliofundishwa na mshairi wa Kiajemi Saidi aliyesema wanadamu ni viungo vya mwili mmoja, wameumbwa kutokana na kitu kimoja, na kama kiungo kimoja kitapata maumivu, viungo vingine vyote pia vitahisi maumivu. Mzozo wa sasa kati ya Iran na Pakistani umeibuka baada ya watu waliokuwa na silaha kufyatulia risasi kundi la watalii katika eneo la kitalii la Palakhachi lililoko takriban kilomita 90 kutoka Srinagar, mji mkuu wa majira ya joto wa Kashmiri na udhibitiwa na India, na kuua watu wasiopungua 27 Jumanne iliyopita. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema yuko tayari kukutana na rais wa Iran Dr. Masoud Pezeshkian au kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Saidi Ali Khamenei, akiyasema hayo katika mahojiano na gazeti la Time. Kwingineko kwenye mahojiano hayo na gazeti hilo, Trump amesema, nadhani tutafikia makubaliano na Iran. Shirika la habari la Mehri limeandika habari hiyo na kumnukuu Trump akieleza kuwa waziri mkuu wa utawala wa kizayuni wa Israel Benjamin Netanyahu hawezi kuiburuza Marekani katika vita na Iran. Trump ameyasema hayo kabla ya kuanza duru ya tatu ya mazungumzo ya nyuklia sio ya moja kwa moja kati ya Tehran na Washington yaliyopangwa kufanyika nchini Oman. Mapema siku ya Ijumaa, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran Ismail Baghel alisema Tehran na Washington zimeafikiana katika baadhi ya maeneo. Na tukimalizia ni kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amekuwa na mazungumzo mazuri na rais wa Marekani Donald Trump. Zelensky amesema wamejadiliana mengi na kuelezea matumaini kwamba mazungumzo yanayoendelea kuvimaliza vita vya Urusi nchini mwake yataleta matokeo mazuri. Kwa kweli tumekuwa na mkutano wenye tija sana, bila shaka ni kuhusu jinsi ya kuleta amani na tunataka kuendelea na mikutano kama hiyo ili kuleta amani nchini Ukraine, alisema Zelensky. Taarifa nyingine kutoka mjini Moscow zimesema Rais Vladimir Putin ameeleza kwa mara nyingine kuwa yuko tayari kwa mazungumzo na Ukraine bila masharti yoyote ya awali wakati wa mkutano na mjumbe maalum wa Trump Bwana Steve Witkoff. Mwisho wa ruba za kimataifa kutoka Arusha One Radio, jina langu ni Awadh Rashidi.